kuhusiana na sheria hii ya afya mwaka 2023. Naam Joa, shukrani sana, ninakupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na leo tukiliangazia mada kuhusiana na sheria ya mwaka 2023 kuhusiana na afya. Ningependa kupata maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu, waweze kunieleza maoni yao ni yapi kuhusiana na hazina ya afya ya NHIF. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na tueleze wewe kama mkazi kutoka eneo hili, una yapi ya kusema kuhusiana na hazina ya NHIF? Kwa majina mimi naitwa Jere Wambogo. Na hii mambo ya NHIF, watu waje kutuchezea karata. Unalipa hiyo NHIF, ukienda Nyahururu Referral Hospital, unapata hakuna madawa. Sasa, ulikuwa unalipa ukose madawa, ama ulikuwa unalipa ndio upate huduma gani? What's the use of paying it in the first place? Si instead ya kwenda Nyahururu Referral Hospital, enda kwa private hospital. Sita hii, hakuna haja ya kutoa hiyo pesa ya nini? Unatoa ikusaidia na nini? Ni kama kutoa pesa kulimwaka kwa choo. Uflashi hiyo pesa kwa choo. That is what is the NHIF. They are not helping anybody. Na hili swala ambalo rais amesema kuwa kiwango kitatoka kutoka shilingi 500 kurudi hadi shilingi 300. Je, unaliunga mkono? Haziungi mkono. Ikiwa 500 haikufanya kazi, 300 ndio itafanya. Ni kama kusema uchukue pesa utupe huko msituni. That is all you are doing. Yeah. Naam, shukrani sana, hayo ni maoni yake. Vile vile ningependa kupata maoni ya mkazi mwingine, naye atueleze ana hisia zipi. Kwa majina naitwa Francis Waruru Kiama. Mimi ni mkazi wa Nyahururu. Kuhusu hii NHIF, tunaangalia tunaona kama 500 haijafanya kazi imenufaisha mahospitali na wenye mahospitali, hii 300 ndio itakuja kuleta mabadiliko kweli? Sasa tulikuwa tunaonelea, kwangu naonelea afadhali tulipishwe 1000 na huo kihudumiwa kwa kila hospitali, kama yenye president anaenda, deputy president anaenda na wafanyikazi wa serikali. Lakini kutoa hii 300 atuone kama kuna faida ndani ya ile mjadala. Yeah. Naam, shukrani sana bwana Joash, kama vile ambavyo umesikia, hayo ndio maoni ya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda, nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada ila kuregesha usukani kwako bwana Joash. Namshukuru sana Laban Muhinda, ukitujia kutoka eneo la Nyahururu.